شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، بعد kuelezea nguzo za hija, بعد kuelezea واجبات الحج na tofauti nguzo tofauti yake na nini na wajibu za tofautiana katika vitu gani, na kutajia masala basiti katika sunanul hajj. Manake sunanul hajj ndo nyingi sana. Tuaingia kuelezea masala muhimu sana yenye kuharibu. Mambo yalokatazwa ndani ya hija. Siku zote yule asofanya makosa saingine huwa ni bora zaidi kuliko yule afanyao mazuri na makosa. Kwa sababu yule anayekatazwa akakatazika huwa amefuata zaidi kuliko yule aloamrishwa akafanya litakiwalo lakini na akawa lisotakiwa pia yualifanya. Kwa sababu mara nyingi utakuta yanaokatazwa huwa kidogo ni mambo ambayo kwamba waya nafsi yayataka sana. Na yanaoamrishwa mara nyingi utakuta na nafsi hufurahika sana kuyafanya. Nafsi hufurahi kujulikana mtu yoyote akiambia mashallah huyu uswali sana, mashallah huyu usaidia sana, mashallah huyu fanya hivi sana, mashallah huyu husomesha watu sana, hutoa mawaidha watu sana. Lakini lile unalokatazwa sasa usifanye, vipi wewe? Kwa sababu halina mashallah ndani yake. Kwa hiyo kuna mambo yaitwa muharramatul ihrami, ni mambo yameharamishwa kwa ajili ya kuhirimia. Kule wewe kuhirimia kutiania kwamba mimi nataka kufanya ibada ya hija, mimi nataka kufanya ibada ya umra, kuna mambo moja kwa moja huwa hufai kuyafanya. Kama pale sisi tunapoelezea katika masala ya swala tunasema takbiratul ihrami, ni kwamba ile takbira ukisha kuifunga na maana kuna mambo yakunu haraman baada ma ankana halalan kabla an tuhrima. Yawa ni haramu kabla ilikuwa wewe, yalikuwa ni halali kabla wewe hujahirimia, hujasema Allahu Akbar. Ulikuwa faa kuzungumza, ilikuwa faa kucheka, ilikuwa faa kula, ilikuwa faa kunywa. Sasa kule kusema tu Allahu Akbar ushaya haramisha. Na kuna mambo ilikuwa faa kuyafanya wewe kabla hujasema nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, kabla hujaingia katika nia hii ya kufanya ibada ya hija, ibada ya umra, haya mambo yalikuwa ni halali wafaa kuyafanya. Sasa wewe kutia nia ushayaharamisha, hufai kuyafanya. Na ukiyafanya mambo kama haya, kuna ambayo kwamba yanaharibu ile hija, kuna na mambo ambayo kwamba hayaharibu ile hija wala ile umra, lakini inakulazimu upewe punishment, upewe adhabu, upewe yani uambiwe fanya kitu fulani kwa ajili ya umefanya kitu fulani. Muharramatul ihrami, kuna mambo ambayo kwamba yahusika kwa wanaume peke yake. Kuna mambo ambayo kwamba haya ni mwanamume tu, mwanamke akiyafanya ni haramu, lakini wewe mwanamume usifanye, mwanamke mwachie afanye. Kuna na mambo ni haramu mwanamke peke yake, mwanamume si haramu. Ni haramu haya mambo kwa ajili ya hija, lakini kwa mwanamke, kwa mwanamume si haramu. Kuna na mambo ya shirikiana, wewe mwanamume usiyafanye na wewe mwanamke usiyafanye. Na kuna mambo ni haramu min nahiyati al-udhr. Yaani mambo kama haya lau ukiyafanya kwa aina fulani, mathalan ukiyafanya kwa kusahau, ukiyafanya kwa kuwa hujui, ukiyafanya kwa kuwa kwa namna fulani utasamehewa. Kuna na mambo ukiyafanya kwa njia yoyote husamehewi mambo kama hayo. Kwa hiyo
haya yaloharamishwa kuna ambayo yana ya kuna excuses ndani yake. Yani wewe ukiyafanya wasamehewa. Kuna mingine hakuna excuses ndani yake. Alikuwa sijui, alikuwa ninasahau, shauri yako. Hutakiwi usahau, hutakiwi usiyajue. Kwa hiyo tafadhali wewe unaye alopanga kwenda hija au uliomjua ambaye kwamba amepanga kwenda hija, mueleze, mwambie take care. Tahadhari sana, kuna mambo ukiyafanya hakuna nilikuwa sijui. Kwa nini usiulize? Kwa sababu nyinyi mmeambiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia afalam yasalu idha uyu inma dawa'u al'i as-su'al. Kwa nini wasiulize walipokuwa wamejingikiwa? Dawa ya ujinga ni kuuliza. Wewe ndo hija sasa hivi, ni lazima ujue mambo ya hija. Na ajabu sisi Waislamu tutachukulia mambo wepesi wepesi sana. Mtu akitaka kwenda kotini huuliza sheria za kuingia kotini, mambo gani hayafai kuyafanya kule. Akitaka kufanya biashara ataulizia mambo gani, kitaka kutukua loni, mambo gani ambayo hayafai, sije kaniharibia loni yangu. Lakini ila hija twende tu, hakuna neno inshallah, wewe inshallah una neno, wewe nenda tu. Haitakiwi. Wataka kuingia baharini atajifundisha kuogelea, hatojitosa tu. Kwa nini kwenye ibada sisi, kwenye kuswali mtu ataiswalia tu, kwenye kufunga mtu atajifungia tu, kisha kwambia ustadhi kwa mfanya mimi nilikuwa sijui, ujui lipa. Ah ustadhi unajua siku, kwa nini usiulize? Kwa hiyo kabla hujajiharibia hija yako, jua kuna mambo ukiyafanya yatakuharibia. Kadhalika kuna katika muharamati haya kuna ambao kwamba ni kabair, madhambi yake ni makubwa sana, na kuna ambao kwamba madhambi yake si makubwa sana. Na kuna mambo ambayo kwamba huruhusiwa kwa ajili ya haja, na kuna mambo ambayo kwamba huruhusiwi ndani yake. Na kuna mambo ambayo kwamba ndani yake kuna madhambi na penalty. Na kuna mambo ambayo kwamba ndani yake kuna madhambi hayana penalty, na kuna mambo ambayo kwamba yana penalty hayana madhambi. Tuanze kukuelezea haya mambo ambayo kwamba ni muharramatu liharami. Tumesema muharramatu liharami kuna mambo ambayo kwamba yahusiana na wanaume peke yake, ni haramu lakini kwa wanaume peke, kama kuvaa nguo ambayo imeshonwa kwa mzunguko. Nguo yoyote imeshonwa, kushonwa kwenyewe mshono wake ni wa mshono wa imezunguka ile nguo. Si maana nguo imepijwa pindri, mathalan ihramu, utakuta ihramu ni nguo imeshonwa lakini kushonwa kwenyewe iko wazi namna hii, lakini huku juu imefanya kufungwa fungwa, haina neno lakini haikushonwa around. Na katika kushona hata zile dabus, zile vifungo vile vya vifungo vya kufunga kama hivi, hivi vifungo, vile fungo vya step. Siku hizi wanawake kuna vile wanaambatisha namna hiyo, akivaa mabubui kisha kashika zipu, pia ni katika kitu ambacho kwamba chaambiwa kimeshonwa. Kwa hiyo nguo yoyote ikiwa itakuwa imeshonwa mzunguko, hata mathalan kama hili koti, hii kanzu, koti hili siliko wazi lakini hapa imeshonwa ni mzunguko, haifai. Hapa iko wazi lakini hapa kwa imeshonwa ni mzunguko, haifai. Sasa tuseme kama kuna nguo moja kwa moja namna hii au ihramu, lakini katiwa zile dabus, zikatiwa zile vifungo vya kuambatisha kataka kataka, au zile kama gamu za kushika zile, ukawa haifai. Lakini ukanda, uzi, haina neno kuzuilia kiuno. Maana yake watu wengine bana hatari, bila ile yake utakwenda kumkuta mtu saa nyingine merukuu tupu, mesujudu tupu. La, vaa ukanda, haina neno. Ukanda haina neno. Kwa hiyo kwa mwanamume kuvaa nguo ya mzunguko, nguo, lakini chandarua, mwamvuli, umbrella, mfiniko wa basi, hauna neno. Kadhalika kuna mambo ambayo kwamba tumezungumza ni khas kwa wanawake, labsul qaffazaini, kuvaa gloves. Gloves hafai mwanamke kuvaa. Hafai mwanamke kufinika uso na kufinika mikono. Hafai. Kadhalika kuna mambo ambayo kwamba yashirikiana baina ya wanawake na wanaume, nao ni kujitia manukato, kujitia mafuta. Hii haifai kwa wanawake na wanaume. Na nirudi nielezee, kule nyuma tulielezea kwamba ni sunna kabla ya kuhirimia uoge josho la ihramu,
tengeze masharubu yako, tengeza ndevu zako, nyonyoa nywele za kwapa, sehemu za chini ujitengeze vizuri, ukimaliza jipake mafuta, jipake perfume, hakuna neno. Baadaye uhirimie. Lakini nilisema tahadhari, kutukua ile ihramu, kutukua ile ihramu ukai spray ile ihramu. Mathalan hii ni ihramu, ungekuwa nayo ihramu hapa ningekuonesha mfano. Ukaitukua ile ihramu, kuna kujitia ihramu wewe. Mimi nimeoga, baada ya kuoga nikajitia mafuta mwilini, sawa, nikajitia perfume mwilini, alafu nikavaa ihramu, bila shaka ile ihramu itachukua mafuta. Hini ni tofauti. Kuna mimi kuoga nikatukua na ile ihramu nao nikaifukiza, nikatukua ile ihramu nikaispray. Lakini ihramu nimeispray kabla kuhirimia. Ihramu hii, sawa? Mimi nimeoga, nilipooga, si hini ni ihramu? Sijatia nia, mimi nimeoga, nia ya kuoga ni kwa ajili mimi nataka kuhirimia. Nikajitia mimi manukato, mimi mwili wangu. Hii ihramu sikuitia manukato. Hii ihramu haina manukato. Mwili wangu na manukato. Perfume kila mahala, nimetia maspray, kisawa sawa. Kisha nikatukua ihramu, nikaivaa sasa mimi. Si nimeivaa hii ni ihramu? Nilipoivaa hii ni ihramu, bila shaka kwa kuwa mwili wangu una mafuta. Mwili wangu si una mafuta? Yani una perfume. Lazima hii ihramu itachukua harufu katika mwili wangu. Sasa hii ihramu yanukia, lakini mafuta haya yanukiao yametoka kwenye nini? Kwenye mwili. Haina neno hii ni ihramu. Hata nikivua, nikivaa, haina neno. Tufahamu vizuri. Hii ihramu nikaichukua nikaispray sasa. Mimi sijahirimia, nimeispray hii ni ihramu. Na mimi nikajispray. Ihramu ni, mimi nimejifukiza na ihramu nikajifukiza. Ihramu mimi kabla sijaivaa yanukia harufu mzuri. Sawa, mimi naweza kujitanda nikahirimia nayo. Kwa sababu mimi nimeivaa ihramu ina mafuta kabla sijahirimia. Nikihirimia ndo sifai kuvaa yenye mafuta. Mimi nimehirimia nawaitul haja wa haramtu bihi lillahi ta'ala, na ihramu nilonayo ina mafuta, haina neno. Lakini tahadhari, ukenda choni nikifanya hivi tu nikaiweka mahala kwenye choni, sifai kuichukua nikairudisha mwilini. Kwa sababu gani? Hii haiko ndani ya mwili wangu, na hii inayo perfume muattarun. Kwa hiyo madamu imewahi kutiwa perfume, nikitukua nikirudisha tena mwilini, sasa nitakuwa nimetumia kitu cha mafuta, nina penalty. Nafikiri hapa tumefahamiana vizuri tofauti baina ya mafuta yakitoka kwenye mwili yakaingia kwenye ihramu, na baina ya ihramu yenyewe ilikuwa imetiwa mafuta. Ikitiwa mafuta sifai kuirudisha. Ikiambukana na mimi nihakikishe saa zote niko nayo Bennett. Nikiepuka tu nayo. Lakini lao ingekuwa imenyonya mafuta, imtassa min jasadi, imefyonza mafuta kutoka kwenye mwili wangu, haina neno. Kwa sababu si mimi sikuyaathirini. Ni jasho langu ndo limeitia uturi hini. Haina tatizo. Pili, kuna mambo ambayo kwamba hupewa udhuru ndani yake katika aksamu muharamatu liharami min nahiyati al-udhur. Ni mharamu kufanya, lakini ukiyafanya kwa udhuru utasamehewa. Nayo ma huwa ma kana ala sabili tarafuhi wa tazayun. Kitu chochote ambacho kwamba umekitumia ni kwa starehe. Starehe tu. Lakini ukatumia kwa kusahau au kwa hujui kwamba ni haramu utasamehewa. Mathalan, umesahau kwamba wewe umehirimia, ukajipiga perfume. Umeshazoea kila ukimaliza kuoga piga perfume. Piga perfume. Tazayun. Mwanamke amezoea, wajua wanawake zamani alikuwa kwa mwanamke kuipamba mpaka awe nyumbani. Siku hizi musione ile mahambegi makubwa ukanena ani shotu. Yaani makeup zote zimo ndani.
kuna vioo mule ndani. Yani ile ni small saluni kwa ufupi. Haingii mahala mpaka ajiseti seti. Sasa mwenye mwanamke metoa mule, metoa lip shiner, metoa lipstick, metoa wanda. Mwenye makini, mwanamke kitoka kwenye khaim, wewe nra urusini, wewe nra ukutufu. Ewe, mesahau mimi. Amesahau kama yeye ni muhrim. Na haswa kwa kuwa wanawake, kama tulivyozungumza kule nyuma, ni sunna mwanamume kuvaa ihramu nyeupe. Mwanamke si sunna kuvaa nyeupe. Kwa sababu nyeupe mwanamke huzidi kumpamba. Ni pambo kwa mwanamke. Kisha nyeupe haisiti mwili, yani haifichi mwili. Yadhihirisha mwili. Kwa hiyo mwanamke kila akivaa rangi ambayo kwamba itakuwa imemficha. Mwanamke wewe angalia ni sunna mwanamke si, akiwa amehirimia kwa hija ajipake hii na usoni. Sio ajipambe, ajipake ili uso uwe na rangi rangi. Asikaribie kuvaa nguo zenye kuvutia vutia. Ingawa na wake wetu henda wakashonea tena mwenye wakashona na fitting, wakashona na wakwambia tutataka, tutataka matching. Ya akhi kila mkiwa muna rangi sampuli sampuli rangi mbovu mbovu ndio uzuri. Hivyo na wake kuipamba tu nyinyi. Punguzeni bwana ibada. Katika hadithi Mtume swallam atuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwauliza malaika, mumeona waja wangu? Mumeona vipi? Akamwambia ya Rabbi, tuwaona tu wamekuja. Akamwambia ja'uni shu'than ghubra. Wamenijia mimi hali ya kuwa ni wachafu wachafu wenye vumbi vumbi. Nyele zimekotara zimesokotana. Mwanamke akamwambia tukua kitana bwana kule mimi na tutatana. Ya akhi siku mbili tu uweze kutana ziate. Yate zonye, kembecho lugha nyingine, ate ya mashungi. Mpaka wewe saa zote utakutana mashungi. La. Ate zonye lezako, ukimaliza kusha kutahalul, nenda takapijia blue dryer, hakuna neno. Lakini hija ni usiwe na hamu kuangalia mwili kama kuwa na hamu kuangalia moyo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kwamba husamehewa. Katatayubu, waljimai, hata kuundrama. Kuundrama ikiwa mmestarehe, mumefanya tendo la ndoa. Lakini usisahau baina mume na mke. Usinene mimi nimesahau kama mmesahau hata kama alikuwa siaoa, la hapo hakuna udhurun. Yaani mume na mwanamke. Mwanamke na mwanamume, hawa hakuna udhuru. La bebe na mkeo, mume lala mkasahau kama mko Maka mkaona mko kwenu. Na tena ukaangalia kitanda kama cha kwetu, wewe ukasahau. Ukakumbuka tena siku ya kwanza, mukalala, mukafanya na tendo, lakini kwa kusahau haina neno. Kadhalika, wewe umezoea, hukuzoea wewe, umezoea kila ukioga, ukitoka, lazima uvae chupi. Umemaliza mwenye utukua chupi, usitukue chupi minana, ukiwa mina, au kenda Arafa. Mwenye ukimaliza papu, ule umepiga chupi yako. Ewe, umevaa kwa kusahau, usamehewa. Kadhalika kuvaa suruali umesahau, umezoea koti, umezoea kofia, maana haifai kufunika kitu. Piga kofia yako umezoea. Hukuzoea kwenda kitwa wazi, usamehewa. Kujitia mafuta, umezoea kuna watu wakimaliza kuoga atie vaselini kama mba vaselini, kama ni wa kutia mafuta nazi, atie mafuta nazi, mafuta simsim, atie mafuta simsim, mafuta sijui baby oil, atie baby oil. Alhasili kila mmoja na mafuta yake apendao. Amesahau yeye kwamba hafai, akajipaka. Kwa kusahau husamehewa. Kuna na mambo ambayo kwamba husamehewi ukisahau, ikiwa hujui na nayo ni mahua mimbabil itlafi. Kile kitu sasa wakipoteza, umenyoa, umekata kucha, hata kwa kusahau, wenye kula kucha, kuweni makini. Sikae saa zote. Ukitafuna kucha moja, mudun. Kucha mbili, mudani. Kucha tatu, mbuzi. Hai. Nye matezo. Lakini, kuna sharte ambazo kwamba tutazielezea. Lazima itihadul makani, itihadul zamani. Na mwenye kufanya we ni wewe. Mathalan, sikuna wengine ni kinyume. Ye hali ye kucha, lakini humpa mkewe akala. Sasa wewe umesahau, umeketi mkeo, ule umetukua mkono, ule umeutia mdomoni. Atatoa nani? Utatoa ni wewe, kwa nini ulimpa? Ni wewe, kwa nini ulimpa? Kinyume,
mtoto wako yuala kucha na wewe ndio kwenda kuhiji naye, akila ni wewe penalty mzazi. Mtoto wako akaenda akanyoa, penalty ni wewe. Kadhalika kuna mambo ambayo kwamba ndani yake kuna ith, madhambi na fidia. Ma yubahu lilhaja wala hurmata fihi wala fidia. Kuna mambo ambayo kwamba huruhusiwa kwa ajili ya haja, dharura. Haja yani dharura, maksudio ya haja hapa ni dharura. Na mfano, na huna fidia ndani yake. Mfano, lakini mambo kama haya ni uzito sana. Hakuna ihramu, ihramu hakuna tena zilioko siruale tu. Hakuna viatu ilioko mabuti tu. Hakuna umetafuta, ya lakini haya kwa sasa hayawezekani. Yani usipate ihramu upate suruale, usipate viatu va open upate buti, hakuna haya. Lakini lao ikatokea, sawa, va wala huna. Kuna mambo ambayo kwamba ndani yake kuna madhambi na hutoi fidia ndani yake. Fidia ni penalty, huna penalty. Ndani ni madhambi tu, kaakdi nikah wal mubashara bi shahwatin bi hailin wal nadhar bi shahwatin wal i'anati ala qatl as-sayd walau li halali. Ukifunga ndoa hafai alohirimia kuoa au kuozesha. Lakini akioa au akiozesha ana madhambi, lakini hana penalty. Madhambi tu. Kadhalika kuhag, kumuhagi mkewe ni madhambi, lakini hakuna penalty. Anadharu bishahwa, kumtazama mke wako kwa kuta, ah, mke wangu mashallah umependeza. Ha, ukivaa haswa hizo kivaa hizo nguo za ihramu huzidi kuwa kichuno. Mimi tufikiri bibi harusi. Ah, basi ila tembea tembea. Ah, na wewe muangalie, na mke muangalie mume. Manake pia wewe usione wewe tu tumempenda mke wako, na mke pia sangine kupenda wewe mume wangu. Ah, imekupendeza hizi ihramu, umetokea mashallah, mashallah. Hao kuvaa ihramu pendeza hii, basi tu ni kwa mke apenda kumsifu mumewe. Umependeza, umetokea kama nani? Ihramu manake ufanana na sanda, umetokea kama maiti. Manake hakuna ifanano na ihramu kama sanda. Utanifananisha na nini? Hela unifananisha na nini mkupendeza huku? Ama mume wangu umevaa ihramu hiyo ya tini tu, kama siku ile ya harusi ulikuwa toka choni vile kuoga umevaa ile tauli nyeupe. Hapo sawa. Kwa hiyo anadharu bishahwa pia haifai. Al-i'anatu ala qatli sayyidi. Haya masala haya hakuna masala ya qatli sayyidi siku hizi, hakuna. Hakuna tena kuinda, hakuna endra kuinda. Zamani ilikuwa yapatikana kuinda. Kuna mambo ambayo kwamba ndani yake kuna fidia na madhambi, nao ni baki muharamati. Kustiri kitwa. Kwa kila ambacho chafahamika ni kustiri. Kuvaa nguo ya mzunguko, ukivaa ni lazima utoe fidia. Kukata nyele, kukata kucha. Nyele na nyele ya popote ya mwili mzima, nyele ya popote ukiinyoa lazima utoe fidia. Lakini nyele fidia, kutinda mbuzi itakuwa ni nyele tatu. Ikiwa ni moja ni mudun, mbili ni mudani. Kuitia mafuta, kwa kila ambao kwamba yahesabika ni mafuta. Kuundrama, kufanya sex na mukaddimati huharibu hija. Lakini kwa sharti nne. Tutakuelezea insha Allahu Taala baada ya fasil, nuwasil, usiwe mbali katika kufuatilia vipindi kama hivi na vipindi vingineo ambavyo vina faida nyingi kupitia Al-Huda TV. Na usisahau kumwambia mwenzako na yeye afaidike. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك